unaongea in tongues ama ni alakazi alakaza? What does that even? Alakaza. What does that mean? Hiyo ni lugha yangu tu mtaani. Oh, mtaani. Ya kiembeni kayuni. Iko na meaning ama meaning iko huko kwa mtaani so mpaka uje ndio ipate. Oh, so yeah. In the meantime, unaweza tuambia on this camera what we can get you on YouTube, Instagram, Twitter. Alafu mafans wako kuangalia. I am Cyprizy, Instagram at @IAMCYPREZY, YouTube, Facebook. Paka email, paka email. Alafu unajua tu in Africa, wewe ni kama umeshapata leakage, umekuwa kufanya ya kwanza. Gani. Anyway, we welcome you to Top in Africa. Yeah, nashukuru. Hoping utakuja one time, two times, many yeah. times. Yeah. Na hivi ndio tunawakaribisha wageni wetu leo kwa kijikaratasi, you get to pick. You get to read. Zimeandikwa hela nikichukua pengine 1000. Ah, maybe kunayo. Oh. Kunayo niko na hela by the 5 bob lakini. Aha. MCSK. Ah, MCSK. Ah, utatusomea. The cheapest thing I'm wearing right now. Nice. Nadhani ni suruali, sorry imenunua shilingi 100 hii. Yaani mimi kwenye viatu ndo anagaramika sana lakini kwenye mashati sijui nini. Ah, hizo zingine zijipange. Hii imenunua shilingi 100 hii. Kwa msichangae. Ah, sawa. Thank you for being honest. Even if it inaanza sasa. Ebu tell us about your music journey. Mimi nimeanza 2012 na sasa ni 2019 na bado tunangangana. 2012? Yeah. Hey. Yeah. We, na wewe unakaa huko young young. Mtoto uliza miaka lakini umekaa. Sina ndevu sasa Tokyo. Una ndevu? 16 yeah. Since 16 every time. Jani yako imekuaje so far? Imekuwa poa, kuna changamoto kibao unajua lazima ni mimi na feel kwamba hizo changamoto venye ziko kwa maisha ni kama story yako unaiandika. So yani eti ukianza tu alafu uende hivi ufanikiwe itakuwa unaboresha. Unaona afadhali useme kuna siku bwana nilikuwa nafanya ndio interview KU sina hata fare nikatembea mpaka. Yani hizo changamoto ndo na feel ni kama Mungu anakuweka kwenye njia fulani ndio ukija ukifanikiwa. Uwe akili yako iko poa tu. Lakini sasa si tulijua Cyprizy anakuja, mimi kwanza personally nilifurahi. Lakini kile nilikuwa nimefurahi kuona leo umefunga jameni. Ah, anajua. Nywele yako. Nywele ziko mbaya, unajua nywele gharama. Ah, nywele gharama. Alafu nimeamka tu nimetoka mbio. Nafanya was about to chocha you and say even competing our hairs as ladies we feel like no, Cyprizy has good hair and all that. Nashukuru. Do you get inspiration from ASAP Rocky about your hair ama? And I think yani nadhani ASAP anagia kutoka kwangu sio? Ah, anagia kutoka kwako? Yeah. Haina shida. Alafu nikuulize hitu ni off the record. Kuna mtu ashaikwambia uko na nini jaw structure Michael Jackson? Hey, sijaambiwa na naambiwa leo. Oh. Kia Mungu. Sasa nimekuambia I hope hii record utapata uweke. Yeah. Ukikuwa huko juu tutazidi kuambia. Yeah. The Black MJ hapa usi. The Black MJ. Wakanda. Actually I was looking at a song. Ni gani inaitwa? Ni Suranya su? Sumaya. Sumaya. Is that place you are in red? There's a song, there's a place you are in red. See inakaa ni Adidas. Yeah, ni Adidas. Yeah. And iko na white huko. Hapo hivyo endo ujiangalie kabisa alafu utarealize. Bali kuna watu wengine wanasema nimetoka kama sijui nani au kaka. Yaani wanani enjoy tu. Si ndio? Kazi yako ni nzuri uko juu hiyo tunakiri. Nashukuru. Sasa song yako inajiita uko juu kuna yenye umeperform inajiita uko juu. Yeah, uko juu wewe. Yeah. Wapo umeimbia. Unapenda kuimbia madem lakini? Sipendi kuimbia madem. Unajua muziki? Muziki ni venye ukiingia studio tu venye utajipata. Ukisikia uimbie kiatu utaimbia kiatu, ukisikia uimbie stuli utaimbia stuli. Kwa hiyo ule mzuka tu ukiingia ukijipata hebu ngoja nimwimbie mtu anaitwa Teresa nimwimbie Sumaya nimwimbie nani nimwimbie pombe kuna watu wanaimbia si Raven amevaa nyimbo anaimbia vumbi sasa vumbi wala kuchafua alafu aliimbia alisifuri hadi hapo unasema ati mtu akiangalia yule dem anapona I'm like hey. Mimi yani nikimwangalia yani yule dem yuko juu mpaka nikiwa mgonjwa nikimwangalia sihitaji dawa ninapoa tu hapo I hope ndakuwa dem kao hiyo one day. Mtu akiniangalia anapona. But that is just to some kidogo about your music journey. Na inakaa imekuwa interesting especially from sometime last year. Yep. Naona imepeak vizuri sana. Unatuambia ati Mwenyezi Mungu. Mambo ya Mwenyezi Mungu unajua mimi si juu ya Mungu. Mimi nafanya tu chenye nafaa kufanya. Yeah, Mwenyezi Mungu ndo anafanya hiyo zingine. Unaweza sema your biggest challenge so far as an artist imekuwa ni? Yaani challenge yenye kila msanii anapitia sikudanganye ni finance kila msanii anapitia mpaka hata wengine wako hawa established mnaona tu wanajidai kwenye mainstream lakini wanapitia changamoto ya hela naona
Sabuela ndio unafaa urekodi mziki, ushoot video. Ninakuwa ni changamoto kubwa ni ya kila mtu mpaka hawa nisiwataje. Usiwataje? Yes. Lakini changamoto kubwa ni hela. Hela, yani hela. Alafu hapa Kenya unaona sikio wamefanyaje sasa. Najua una songs nyingi lakini ka fancy lazima mtu akue na favorite. Yeah, mimi pia niko na favorite. Uko na favorite? Yeah. Wacha niseme yangu kwanza. Yangu favorite ni Sober. Aye. Oh, Sober. I love that song. Nakwambia naipenda kwanza maleta. Upendi pombe? Sipeni? Upendi pombe na mbona? Ah, sipeni pombe. Napenda tu hiyo song. Okay. Inasema ati I have some confession I need your attention. So, Uniambia how is it working on that song? Yeah, mwanzo Jegede big up. Jegede ndo ameproduce. Nadhani watu wanamjua Jegede. Yeah, kabisa. Yeye ndo ameproduce. So ni mzuka tu kwamba utaki pombe, yani wewe uko umetulia tu uko sober, basi pengine uko home tu unamwambia mtoto wako nini pale na nini. Yeah, vibe tu kama hiyo. Unajua mimi mziki wangu siwezi nikaueleza sana vile. Lakini unajua umetuambia uko wasanii wana changamoto ya nini ya do. Lakini what I like about your music videos, it doesn't show. Huwa nasema if you have a challenge, let it not show. Naangalia video zako, unajua mimi I'm a stylist person, napenda kuangalia hiyo kitu inakaaje. I wouldn't know if it's fake in the video, but provided it may impress macho. Okay. Napenda mandhari ya video zako, napenda venues that you're choosing. I love when you do the glass houses, because those are the things that are selling to us as fans. Na hiyo ni kitu wasanii wengi hawajitambua. So tell me, time unataka kuchagua about music video, how do you go about it? Because zote ziko sawa. Okay, mimi nikiandika nyimbo mwanzo nikienda studio kurekodiwa niko na idea ya video. Hakuna nyimbo nishaandika nikakosa idea ya video. Kama sina idea ya video nitaachana nayo nyimbo nitaifuta. So nikisha rekodi namwambia director mimi idea yangu ino hapo. Wewe fanya vile utafanya, fikiria idea zako, uongeze kidogo kama Royco vile unaona. Ongeze Royco. Kidogo tu yani unajua. Lakini sasa wewe ukimpa director video yako ashuti tu hivi hivi. Yeah. Atakushutia utumbo alafu lazima ukuwe na content mwenyewe. Aibu itakuwa yako. Si lazima, lakini wasanii wengine baadhi. Mimi pia unajua mtu mmoja ambaye namkubali ni Chris Brown, na Chris Brown yeye pia mwenyewe ana direct video zake mwenyewe. So kweli. Yeah, mimi nimechukua kitu hicho kutoka kwake. Tusonge kidogo hadi kwa Teresa. Teresa ni msichana ambaye ametoka ghetto, amepitia zile changamoto za ghetto na unajua. Na mademu. Yeah, ametoka ghetto, amepitia changamoto kibao alafu ani ababaikie eti watu wamekuja akafanikiwa fresh, lakini ababaikie eti wale mabosi wale wenye hela ni na yuko yani yuko independent. Yaani ni hivyo tu. Mtoto mwenye ametoka ghetto akafanikiwa alafu ametulia tu. So easy music, umesema, beginning of it, umesema, you just go in the studio, then something comes up, that is what you work on. Yeah. So for example, like Teresa, right? Yeah. I just like being personal kidogo. Ukiangalia mziki, to me it tells like a deep story. Kuna mziki yako, and unaandika like, that is what is happening in your life. Not necessarily Teresa, but some of your music, is it like things that are happening in your life? That mziki is how you communicate. Yeah, mziki, kuna vitu vingine vimetokea mimi, na kuna vitu vingine venye vimetokea tu watu wangu wa karibu. Sasa tukikaa tukipigia ma story wataongea, pengine mimi nitakuwa nacheka nini, lakini nikienda nyumbani nakuta ile idea ile nzuri ile, mbona nisijaribu kuandika nyimbo? Unaona soon enough unafaa kututumbuiza, we dance. I don't know, utafanya wimbo gani? I'm praying Teresa. Oh sawa, lakini maybe utasukuma kidogo tupate soba, but anyway maybe next time, so we'll also come back. Tunakukaribisha, but you can talk to this camera. You talk to your fans. Waambie your parting shot. Yeah, mimi naitwa Siprizi, kichwa cha mistari. Niko hapa KUTV, unaona? Niko kama nyumbani. Alafu ni follow kwenye Instagram, YouTube, subscribe pale. Yeah. Mwenyezi Mungu atasaidia. 001 I should be do be do be. You are now in the zone. Teresa, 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 Teresa. Toka ni mwone kimwana kosana anani pa brush. Akiwa barabarani analeta jam kama zest. Na mwona online WhatsApp usiku mzima na cash. She's independent, ababa kiyangi best. Nenda kamjaribu kiwa wewe ni test. Alivyo jibeba mebeba mpaka ya mama est. Weza wezele, weza wezeze, weza wezesh. Teresa, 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 Teresa. Toka
ni mwone kimwana kwa sana ananipa pressure. Akiwa barabarani analeta jam kama zesta. Na mwona online, na mwona kusiku mzima na kesha. From head to toe, oh my gosh, ana makos. Ni bora ni sizi ni chizi kiwa Teresa Santa Mkos. Gozi ni safi tadani ni kama nguo ameosh. She's from the ghetto lakini mademo ato na mewa osh. My millionaire up in the air and now we're toast. Mpaka Lupita come show aki Teresa Kosa. Barua nyingi toka kwa madigi zimejaza na post. Mariga Oliech wanyama hadi kina Diego Coast. Teresa, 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 Teresa. Toka ni mwone kimwana kwa sana anani paprej. Woo, Teresa, Teresa, thank you so much, Siprezi. Thank you for coming. Aya, sijui sahi.